Jina hili naitwa Elizabeth Ndibe. Nimejifunza kwa wanyama tunapata umuhimu sana kwa sababu wanyama wakiwa huku Kenya, watalii wakija kutoka nchi zingine, tunapata pesa, serikali inapata pesa, kama shuleni tunapatiwa, tunanunuliwa vitabu. Nimejua umuhimu wa wanyama. Tulipokuwa huko Savo, tuliona kuwa wanyama wakiwa kwa maji wanafurahia sana wakiwa huru. Wale wawindaji hawawezi kuingia katika hifadhi za wanyama kukiwa kuna maaskari, askari wa kuwalinda wanyama hao.